Mambo? Ya, mambo poa kabisa. Unaitwa nani? Mimi naitwa Idrisa, jina lingine wananiita Shetani wa Yanga. Leo Simba anacheza, lakini kwa leo mimi inabidi nimsupport Simba mfunge mgeni. Ila hapa ndani sasa ndo kuna kazi. Kwa hiyo hauna wivu wala nini? Ah, Simba akipata hela nitakuja kugonga hodi wanipe kiporo. Ah, kwa hiyo unatamani matumaini yako kabisa Simba leo aondoke na alama tatu. Ah, inabidi afwe. Afwe. Ah, una wivu. Ah, so wivu kwa kuwa subiri nikwambie. Unajua Simba anajitapa sana kwamba oh yeye ndio bingwa, sio ndio bingwa mabingwa. Lakini Simba lazima tumchimjie shingoni. Ah, lakini Simba inawakilisha nchi yetu katika michuano hii ya shirikisho. Ah, Simba hiyo usitaki kutukumbusha nyuma. Sisi tunawaza ya mbele. Huko mbele tunakokwenda ndio balaa. Na leo anakufa hivi. Kwa leo una imani kabisa ya kuona Simba leo anauawa hapa kwa Mkapa. Mimi mwanangu kanenepa. Mtoto wangu kanenepa, watu wote mabonge wanakula nyama za Simba. Nimemaliza. Mambo vipi? Fresh, uko poa? Niko poa. Inaonekana nyinyi mashabiki wa Yanga hamna matatizo katika timu ya Simba. Mnaonekana leo safi kabisa kuja kumsupport mnyama hapa kwa Mkapa. Kivipi? Kumsupport kivipi? Si mmekuja kama hapa kumshuhudia Simba akiwa anacheza hapa kwa Mkapa? Kwani ni vibaya kwa unamfumania mwanamke yani kama mimi nikiwa namfumania mwanamke wa rafiki yangu, ni vibaya kumfumania? Hapana, sio vibaya, lakini matumaini yako ya kuja hapa kwa Mkapa leo kuja kumshuhudia mpinzani wako anakuja kuchukua alama tatu. Kufumania. Eh. Basi nyinyi mna wivu leo mashabiki wa Yanga hapa. Sasa mke wa kwangu wivu wa nini? Pole, unategemea leo mnyama Simba anapigwa magoli mangapi hapa? Mbili tu, sio nyingi. Moja kati timu mbovu kabisa kwa liku msimu huu wa Tanzania bara ni kwamba Simba Sports Club hamna wachezaji. Wewe ubovu wa Simba katika kikosi unakiona upo wapi? Mbele mpaka nyuma. Yaani nyuma ndio zaidi bora hata mbele. Ubovu wao. Yaani bora hata nyuma. Mbele ndio bovu zaidi. Kwa leo unategemea mnyama Simba anauawa hapa kwa Mkapa. Lakini wanasema kwa Mkapa hatoki mtu. Simba akitoka leo mimi naama Yanga. Kweli? Naama Yanga. Haya, asante. Asante.